kidogo bwana. Na nimesikia mko rada kabisa. Na eti mnasema His Excellency Raila Odinga ako kwa ballot 2027. Yaani nyinyi mnaota. Sisi kama watu wa Kenya kwanza tuko tayari kuosha huyo mzee. Tulimuosha 2027 akakataa kwenda nyumbani. Tukamuosha 2013 Uhuru aka. Na Mlevi ndiye alimuosha. Imagine Mlevi Uhuru Kenyatta aliosha Raila. Na Raila kunywa kipombe mjue. Na Alioshwa. Alafu sasa Ruto ndio huyo hapo. Pia kunywa pombe. Na kosoba kwa akili. Ni mkiona huyu mzee wa kulala hata wezana na huyo kijana. Ili mtafuta mtu mwingine mtulete. Na kitu nataka kuambia nyinyi watu wa kuzimia nyinyi. Mtafute vile mtaleta hii beti kwe mara mbili. Kama mtaenda mpeleke hii beti yote kwa Raila Odinga, shauri yenu. So mnajua amezoea kuanguka. Ataanguka tu alafu atakuja waambia aje. Sasa imebaki risasi moja. Akishaanguka. Atazama tu tulieni. Suliona vile tulimwosha alikimbia US. Alikuwa na stroke mbaya sana. Akakimbia US akatulia kidogo na Aida akamfanyia massage. Stress ikaisha akarudi. Vlali rudi akatuletea maandamano. Acha niwaulize. Vile mliandamana. Ruto ametoka kwa president. Sio ndio rais bado? Si bado ni rais. Niko kwa mada. Niko kwa mada. Mada. Sasa sikieni. Hata mkatae mkubali. Mimi nataka kuambia hivi. Mnajua strategy ya Raila Odinga akianguka kura. Lazima atakuja kuwapeleka kwa maandamano. Na si unaona saa hii? Si mliumia wengi? Mliumia ngapi? Mimi nawauliza. Tunasema ukweli. Mliumia ngapi? Kuna mama walipoteza watoto, si ndio? Baba akasema anatoa nani kuwa rais? William Ruto. Ati Ruto anaenda nyumbani. Bwana nilikuwa naona ni kama Raila anaota asubuhi. Yaani Ruto ako na kila kitu kwa mkono. Na wakati alikuwa kwa msitu, imagine Ruto alikuwa kwa msitu. Hakuwa na jeshi, hakuwa na polisi, alikuwa yeye. Na Raila alikuwa amepewa jeshi, amepewa polisi na jamaa anashindwa kuwa rais. Mimi spana boyo sakaja. Acha hakuna nanipaje time ndogo. Mimi spana boyo sakaja. Ati mnipatie sai William Ruto. Anipe jeshi aseme mimi nakupea kila kitu. Chukua hii uongozi. Yaani mnafikiria mimi naweza shindwa? Mtu wa kwanza kujipata kwa msitu ni wa IBC. Ati alishindwa tu kupeleka mtu wa IBC kwa msitu Raila. Na ati alafu ati mnataka akuwe rais. Mimi nataka kuambia mtafute candidate. Na msitulete Kalonzo. Sababu wacha niwaambie. Kama mtaleta Kalonzo, mjipange, shauri yenu. Kalonzo ndio tutaosha mapema. Mapema sana atakuwa ameenda nyumbani. Sasa hao wakamba wako wangapi? Wanaweza tushinda sisi. Nimesikia mnaongea maneno ya kanisa. Nimesikia mnaongea maneno ya kanisa. Sasa basi wacha basi niende kwa kani. So mmesema tirechu sikuwa naleta pasta. Nani amezuia Aida kuleta pasta? Ni swali. Kuna mtu yoyote amezuia Aida? Unajua acha nikuambie. Wacha nikuambie. Wacha sasa niambie ama jamaa ukwe. Nisikieni bwana. Wacha niambie. Hakuna kitu mzuri kama kumjua Mungu. Na Recho bibi ya Ruto. Alijua mzuri sana, alijua tu kufaulu kwa mzee wangu ni through magoti. Na anaombeanga mzee wake usiku na mcha
siku ya mchana. Si saa hii Ruto ni rais. Hebu uliza aidha aliombea Raila nini? Bwana Raila anaanguka kila siku. Bwana acha niwaambie. Mjue muende kujifunza kuomba. Alafu Raila atakuwa rais. Lakini kama bado mnasema maombi ni kurusha mawe na maandamano, pole bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi mngoja nimalize bwana. Ni nini wewe? Sasa wewe, wewe ni speaker bwana. Sasa namalizia. Nini yako mimi? Namalizia nikisema hivi. Nataka kuambia Aida, bibi ya Raila Molodi. Bwana Aida sio mada. Jaribu kuombea bwana yako pia yeye akue rais one day. Ameanguka sana. Okay, I'm going to